tulikuwa tunazungumza kuhusu soko la dunia. Namna ambavyo uchumi unavyoweza kuyumba na unavyoweza kuwa imara. Tukajaribu kuonyesha mapitio ama mapigo yaliyokuwa yanajitokeza kutokana na magonjwa yaliyotokea kama COVID-19. Na leo tunazungumza hapa dunia inaweweseka kwa sababu ya hali inayoendelea Ukraine pale pamoja na Russia. Tuwasikia watu wanasema sanctions zinafanyika katika nchi mfano ya Russia kutokana na mazingira yale. Utaona hapa sisi serikali yetu imetoa angalau $100 kwenye mafuta kwamba kuhandle situation jinsi ambavyo ilivyo. Vipi hali ambayo inaendelea na ukihusisha bei ya mazao katika ulimwengu, hasa walimaji wa pamba katika mkoa wa Simiyu ambao ulisema bei yao imekuwa juu kidogo. Vipi hii mivurugano, COVID imekuja, vita inaendelea huko, inaweza kuwa inaathiri bei ile ambayo inaniambia mtanunua pamba kwa bei kubwa zaidi? Kimsingi hata katika msimu uliopita kwa maana msimu uliokwisha, sababu ya bei ya pamba kwenda juu ilikuwa ni pamoja na ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo watu wazalishi sana, kwa watakaweza kuzalisha wanaweza kauza kwa bei nzuri. Sasa hiyo ilikuwa ni swala la COVID-19. Kwa hiyo mpaka sasa bado ni mapema kutazama impact yake ya moja kwa moja kwenye viwanda ambavyo sasa ndio wanunuzi wa pamba, sababu bado ni vita ambayo ipo ndani ya Ukraine na Ulaya, Marekani na moja manyingine, kwa sababu Russia ikiwa vikwazo na Marekani kwa moja manyingine, Russia inaathirika zaidi, lakini pia haiondoi ukweli kwamba pia Marekani yenyewe inaathirika, Ulaya yenyewe inaathirika. Russia ndio muuzaji mkubwa wa gesi kwenye nchi za Ulaya. Kwa hiyo inavyowekewa vikwazo ni wazi kwamba na nchi zile zinaathirika. Na bahati mbaya kwamba zinaweza kuathirika zaidi, sio zaidi kuliko Russia, lakini Russia kwa sababu ilijiandaa. Ilijiandaa kwamba uamuzi huu kwa uzoefu wa kawaida tunaweza kuelekea utapelekea athari hizi. Nchi za Ulaya ambazo zimekuja hapa katikati inawezekana kabisa hazikujiandaa, ila zinalazimika kufanya maamuzi ambayo wameyafanya. Unadhani inaweza kuathiri uchumi wa nchi zinazoendelea kama kwetu? Najaribu kupima hilo swali kwa sababu ya na upima mwaka mmoja Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa jamhuri, anakutana na mitikisiko ya kiuchumi ya kidunia huko. Akati anarithi, anapata utawala, akakutana na mtikisiko wa COVID, ameingia anakutana na mtikisiko mwingine, Russia anafanya vurugu huko. Unadhani tunaweza kuathirika, anaweza kuyumba labda na zile safari anazoenda nje kukutana na hawa watu kupata chochote kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu? Tunaweza kuathirika. Ni wazi kwamba hali ikiwa mbaya zaidi ya Ukraine, dunia nzima itaathirika. Tanzania sio kisiwa, itaathirika pia, kwa maana ya kwamba zile nchi na kiwango chao cha pengine cha kutoa mikopo, chao cha kutoa misaada, lazima review, lazima wafikirie upya kuhusu mipango yao. Na wanapofikiria upya kuhusu mipango yao, miongoni mwa mambo ambayo ni ya kwanza kupunguza ni kupunguza sapoti zao, kupunguza ile misaada ambayo wanaitoa kwenye baadhi ya nchi. Kwa hiyo kama hali ya Ukraine itaendelea kuwa mbaya, ni wazi uchumi wa dunia utaathirika, na kwa hiyo Tanzania moja kwa moja na yenyewe itakuwa sehemu. Sasa ni kiasi gani, hapo ndipo ambapo taifa na taifa yanatofautiana jinsi ya kuathirika kulingana na jinsi yanavyojipanga. Nilipata kutoa nikasoma ripoti ya The Moody's ya 23 mwezi wa 8 mwaka jana, ilikuwa inaonyesha kwamba Tanzania ilipata daraja la B2, daraja la B2, B2, lakini stable. Sasa Moody's wanapima afya za uchumi kwa mataifa makubwa na madogo duniani, makampuni makubwa zaidi duniani. Sasa walivyoipa daraja hili la B2, ilikuwa daraja bora kuliko Kenya, ilikuwa daraja bora kuliko Uganda, kuliko Kenya, kuliko Namibia, kuliko Msumbiji, kuliko Mauritius. Ilikuwa daraja la juu kuliko hayo mataifa. Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele. Kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.